Yesu asifiwe. Kutembea na Mungu. Ninataka tuangalie mtu mmoja kwa Biblia alitembea na Mungu na maisha yake yakabadilishwa na Mungu. Kutembea kwako na Mungu kunaweza kufanya maisha yako yabadilike. Unipatie masikio yako hata macho, na unipatie muda wako nikuletee tu ujumbe wa Bwana na utabarikiwa, na tutaenda mbinguni na tutaenda nyumbani na tutaenda kwa sherehe. Sile tunataka kuenda, hatutaenda kule tunataka kuenda kuburudika, lakini kwanza tusikie Mungu. Haleluya. Amen. Yes. Kwanza tusikie Mungu. Nataka kukuonyesha mtu mmoja katika Biblia. Nataka kumaanisha hapa pindi ameenda. Hai. Bwana asifiwe. Amen. Katika kitabu cha Mwanzo. Na mtana walikuwa wamekaa pale nyuma sijui wameenda wapi. Na leo nilikuwa nataka kuona vijana. Katika kitabu cha Mwanzo 12. Utasoma katika jina la Yesu. Nimesema ujumbe ni kutembea na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 12 verse 1. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha. Basi inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kuligusa jina lako, nawe uwe baraka. Basi inasema ya kwamba, nami nitawabariki wakubarikiao, naye akulaanie nitamlaani, na katika yeye jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akatoka kama Bwana alivyoamuru Ruthu, akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran. Basi inasema Abrahamu akachukua Sara mkewe na Ruthu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Haran wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu siku moja akamtembelea Ibrahimu na akamwambia Ibrahimu atoke kwa jamaa zake na atoke kwa nchi yake. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kuanza mwanzo mpya na Ibrahimu. Mungu alikuwa anataka kutembea na Ibrahimu, lakini Mungu akaambia Ibrahimu, toka kwa nchi yako, toka kwa watu wako, ili nikuonyeshe mahali nitakapokuwa kupeleka. Maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akasikia sauti ya Mungu na akatoka katika nchi yake na akatoka kwa watu wake na akaenda na Mungu ili Mungu amuonyeshe mahali atakapoenda. Katika jina la Yesu nimekuja na ujumbe wa Bwana. Ninasema ya kwamba Mungu anataka kuanza safari na wewe. Mungu anataka kutembea na wewe, lakini kuna mahali anataka utoke, sijui ni wapi anataka utoke. Ni kwa sababu Mungu hawezi kutembea na mtu ambaye ako kwa mambo mengine. Anataka atembee na mtu ambaye ako kwa mambo yake. Bwana asifiwe. Ibrahimu, Mungu alijua ya kwamba kama hautatoka kwa watu wako, siwezi tembea na wewe, kwa sababu hawa watu wanaweza kuwa ni kizuizi tangu na wewe kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakutoa Ibrahimu kwa watu wake kwa kitu kingine. Alijua kianza kutembea
na unasema amen. Wale vijana wa kunyuma wasonge mbele katika jina la Yesu. Nataka usonge mbele Joy Faith na huu msichana mwingine, songeni mbele katika jina la Yesu. Andiko anasema ya kwamba Ibrahimu Mungu akamwambia toki, na akatoka mahali pale, na akatoka na Lulu ndugu na mtoto wa ndugu yake. Na andiko anasema ya kwamba Mungu akaanza safari na Ibrahimu, Mungu akaanza kutembea na Ibrahimu, Mungu akaanza kutembea Ibrahimu mambo makuu. Nasema kutembea kwako na Mungu makuu yatatendeka kwa maisha yako. Kutembea kwako vizuri na Mungu mambo ya ajabu yatatendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alisikia sauti ya Bwana, Ibrahimu akaanza kutembea na Mungu. Ni kwamba nikwambie ya kwamba Mungu anatafuta mtu anaweza kutembea naye ili ajionyeshe kwake na apatikane katikati yetu, mtu ambaye Mungu anaweza kumtumia, Mungu mtu ambaye Mungu anaweza kumdhihirisha katika maisha yake, na hawa ni wewe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Kuna mtu anatafutwa na Mungu mahali hapa afanye chombo, kuna mtu anatafutwa na Mungu mahali hapa afanye mtu wa maana, kuna mtu anatafutwa na Mungu kwa ibada ya siku ya leo, Mungu amfanye mtu wa maana, Mungu amfanye mtu ambaye wa heshima, Mungu ampatie jina. Na si wewe mtu mmoja wa hao ambao Mungu anawatafuta awapatie heshima, Mungu anawatafuta ili akaweze kumtumia katika jina la Yesu. Ibrahimu hakaambiwa na Mungu nitakufanya kuwa taifa kubwa. Ibrahimu alipoitwa na Mungu hakukuwa na vitu vingi, hakukuwa na chochote, lakini aliitika mwito wa Mungu. Ninasema unaweza kuwa hapa na utaitika mwito wa Mungu, kubali kuitwa na uitike ili Mungu akatukuze jina lake katika maisha yako, ili Mungu akajionyeshe katika maisha yako. Unasema imeni kubwa. Haleluya. Yes, unasema imeni kubwa na unasemea wale hawapo katika jina la Yesu. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Kutembea na Mungu kwako kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu mzuri unakuletea mema, unakuletea baraka. Kutembea na Mungu kwa Ibrahimu kuletea Ibrahimu baraka. Bwana asifiwe. Watu wanatafuta baraka na wanakosa baraka ni kwa sababu uhusiano wao na Mungu si mwema. Ninaomba siku ya leo uchunguze maisha yako na Mungu, uchunguze uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako ukiwa mwema na Mungu, kuna mambo yatatendeka katika maisha yako, mengine yamekuwa kwa Mungu yatatendeka. Nasema yakaanze kutendeka katika jina la Yesu. Kutembea na Mungu kwa Ibrahimu, maandiko yanasema kulileta baraka kwa Ibrahimu. Baraka sitoke katika maisha yako ni kwa sababu ya uhusiano wako na Mungu na kutembea kwema kwako na Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Ibrahimu, na nitakubariki na nitaligusa jina lako nawe uwe baraka. Nasema Mungu akufanye kuwa baraka kwa watu, Mungu akufanye kuwa baraka kwa wengi, Mungu akufanye kuwa kielelezo kwa wengi katika jina la Yesu. Mungu akufanye kuwa baraka kwa watu walio karibu nawe, Mungu akufanye kuwa baraka kwa huduma huu, Mungu akufanye kuwa baraka kwa mataifa. Alitembea na Ibrahimu akampenya kuwa akampanya kuwa baraka kwa watu wengi. Naomba ukapokee hiyo neema katika jina la Yesu. Kutembea kwetu na Mungu si bure, kutumikia Mungu kwetu si bure. Ninasema Ibrahimu alitembea na Mungu, na kutembea kwa Mungu na Ibrahimu kulileta mabadiliko kwa Ibrahimu. Pokea mabadiliko katika maisha yako, maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike katika jina la Yesu. Ni kwa sababu ninaona kijana ameamua kutembea na Mungu, ninaona baba ameamua kutembea na Mungu, na
gani? Nani nitawabariki wanaokubariki, naye anayekulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watakubariki. Ibrahimu kutembea kwake na Mungu kulimfanya kuwa wa baraka. Hakuna chochote kingesimama kinyume cha Ibrahimu kingefanikiwa. Kutembea kwake na Mungu kutakusaidia. Hakuna chochote kitaweza kusimama kwa mchana wako kitapaulu. Hakuna chochote kitasimama kwa uzee wako kitabaulu. Hakuna chochote kitasimama kwa familia yako kitabaulu. Hakuna chochote kitasimama katika maisha yetu kitabaulu. Ni kwa sababu Mungu ametembea nasi. Ni kwa sababu tumemruhusu atembee nasi. Ruhusu Mungu atembee na wewe. Akuonyeshe mambo makuu ambayo umesikia kwa wengine yakatendeke kwako. Uanze kuyasikia kwa majirani. Uanze kuyasikia kwa watu. Uanze kuyasikia kwako. Kama pia Abrahamu aliona Mungu katika safari yake ya imani na Mungu. Hivyo hivyo ndivyo tutaanza kuona Mungu katika jina la Yesu. Kule ulikuwa unahitaji kuona Mungu, ona Mungu sasa. Kule ulikuwa unahitaji Mungu, hata ukamuone. Muone kwa familia yako. Muone kwa kazi yako. Muone kwa mambo yako. Nasema ona Mungu katika jina la Yesu. Hapo ulikuwa unahitaji Mungu aonekane. Haleluya. Amen. Mateso mengine si yako. Ni kwa sababu wewe si wa kuteswa. Wewe ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Shida zingine si za kwako. Nasema shida zingine si za kwako. Na kama uko na shida, unasema hizi ni kama ni za kwangu. Sikuondokee katika jina la Yesu. Ni kwa sababu shida si yako, si sehemu yako. Wewe ni mbarikiwa. Nasema wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Mahangaiko, huzuni, kilio, matatizo, mambo ambayo yanafanya wengine wanashindwa na kuendelea, wanashindwa na maisha, si wewe. Wewe ni mbarikiwa. Wewe ni mbarikiwa. Aliyekuita anataka kutembea na wewe, ajionyeshe kwako. Nasema wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Ibrahimu akujuta katika maisha yake. Hautajuta mama. Hautajuta kwa nini niliolewa kwa ndoa. Mungu ako pamoja na wewe. Hautajuta kwa watoto wako. Mungu ako pamoja na wewe. Hautajuta kwa hiyo biashara yako. Mungu ako pamoja na wewe. Sitajuta kwa nini Mungu aliniita. Sitajuta kwa nini Mungu alinichagua. Ninajua Mungu ako pamoja nami. Yesu. Kule kulionekana majuto.
Hallelujah. Nikoma ni seme, wewe ni rafiki wa Mungu. Nikoma ni seme,
rafiki mwema. Ndani yake hakuna unafiki. Rafiki mwema. Marafiki wamejaa unafiki. Wanacheka na wewe, lakini wanakuchukia. Wanatoka na wewe, wanacheka na wewe. Wanauliza maisha nini? Wanacheka na wewe, wanakupatia kifua. Wakukusaniki kifua ya Yesu. Haiwezi kukusaniki kifua ya Mungu. Haiwezi kukusaniki. Hallelujah. Nobody else.
hauna Mungu si kumaanisha amekuacha. Ako karibu, ako karibu. Subiri, subiri. Kuwa na uvumilivu, kuwa na uvumilivu. Ikuwa ndani yako. Ninakuombea roho ya uvumilivu. Na kwa sababu mtisa wako ukikuta, utashumia na wengi, utafurahiwa na wengi. Wakati usaka ni kuja, kuni kuwa na sherehe. Mtisa wako unakuja na furaha. Mtisa wako unakuja na kelele. Mtisa wako unakuja na amani. Kuna mtisa ingine si ya amani, wako ni wa amani. Nasema pokea mtisa wa amani, pokea mtisa wa furaha, wa kushangiliwa na wengi na wa kupendwa na wengi. Hata kusema nimekojea sana. Jana niliona watu wangu wamefungua TV. Ile channel ya Mitambo Steve TV ama Mitambo Ati. Ile ya pastor wetu wa bande ile. Na ilikuwa ya church. Ilikuwa tu ya kanisa. Alafu kata moja akaenda kwa mchungaji. Akaambia mchungaji, kisa mchungaji, mimi situmiki Mungu tena kwa sababu huyu Mungu nimemgojea kwa muda mrefu na atanipatia Mungu atanipea mke, sitakutumikia tena Mungu. Ambia Mungu wako simtumiki tena kwa sababu atanipatia Mungu. Mpaka akaongeleshwa na mchungaji akakataa kusikia. Mungu wako nasema unarudi nyuma kwa sababu kuna kitu Mungu atakupea. Ni nini hiyo? Unaanza kuambia Mungu sasa siwezi kukutumikia tena. Siwezi kutembea na wewe tena. Ndio akarudi kwa dunia. Akakutana na dunia sawa sawa. Akakutana na dunia sawa sawa. Miaka 5 ndio analetanga hivyo. Miaka 5. Julaka akabitia mali kwa barabara. Na gari yake akasimamisha. Akakuta yule ndani wa barabara akiuza machungwa 10 na sio 20, 10. Akamwita Nata. Haya, habari yako? Bali ya msee na watoto. Yaani vigilia sana anaenda kwa nini anabeba mume na watoto. Ibrahim
akatuma malaika wakiwa wanapitia kwenda Sodoma kuchoma. Na maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu akaona wanapita, lakini hakujua kama ni malaika. Akawakaribisha kwake, akawapatia maji wakanao, akawachinjia wakakula wakashiba. Ambia mwenzako kuwa mkarimu, karibishanga watu kwako hata kama unawapea maji. Ibrahimu hakujua ni njia gani Mungu anaweza kumtumia apatie kile amekisubiri kwa muda mrefu. Haujui njia ya Mungu anayeweza kutumia akupatie hicho umesubiri kwa muda mrefu. Njia ya Mungu si moja, njia ya Mungu si mbili. Mungu wakati
lakini wameacha kitu. Leo wa ibada siku ya leo, hapa kulikuwa na malaika, wameacha kitu chako. Pokea kwa jina la Yesu. Wameacha baraka zako. Pokea kwa jina la Yesu. Wameacha ushindi wako. Pokea kwa jina la Yesu. Mambo ulikuwa unang'ang'ana, haung'ang'ani tena. Yaondoke kwa maisha yako. Ni kwa sababu siku ya leo kuna roho ameshuka, anaondoa kila kung'ang'ana katika maisha yako. Amen. Nataka tusome Mwanzo 16. Verse 1. Yeye asema ya kwamba basi Sara mkewe Abraham akumalizia. Nisome Kiswahili ngumu ya Watanzania na watu wa Mombasa. Wow. Basi Sara mkewe Abraham akamsalia mwana, naye alikuwa na mchakazi Misri. Thank you. So much love. Mwanzo 12. Ni Mwanzo 21:1. Mwanzo 21:1. Biblia inasema, basi Bwana akamtia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba akamzaa Ibrahimu mwana wa kiume katika usee wake, kwa umri aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyemzalia, ambaye Sara alimzalia. Pastori anasema Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanaye alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyoamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. Basi nasema Sara akasema, Mungu amenifanyia kiteko, kila asikiaye atateka pamoja nami. Akasema ni nani angemwambia Ibrahimu, Sara atanyonyesha mwana, maana nimemsalia mwana katika usee wake. Andiko anasema ya kwamba Bwana akamtalia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia Sara alivyosema. Mungu aliahidi Ibrahimu mtoto, na malaika wakatabiri utakuwa na mtoto, na siku ikatimia na ikatendeka, Mungu akamtalia Sara. Kuna kitu Mungu amesema kwa maisha yako na umeona kimekaka. Kuna kitu umekisubiri na Mungu alikisema na kimekaka. Siku ya leo maandiko yanasema Mungu alimjalia Sara. Hivyo hivyo alimjalia Sara kupokea Isaka. Hakujalia katika jina la Yesu. Hakujalia kwa baada ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo.
ni wakati umefika Mungu atuondolee uso aibu ndogo ndogo. Aibu ndogo ndogo sitoke kwako, aibu ndogo ndogo sitoke kwa familia yako, aibu ndogo ndogo sitoke kwetu, aibu ndogo ndogo za kudhalauliwa, kuchukiwa, kuangaliwa, kuibatwa, kuishiwa ipo chumbe kwetu kwa jina la Yesu sitoke kwetu, maana aibu si sehemu yetu tena. Walikuja kwa chale, waone muujiza, mandugu zako wakuja kwa chale, ila Mungu anakuandalia, wakuja kwa jina la Yesu, hao wanaokuchukia, wakuja kwa hii kwa chale yako, wakuja kwa jina la Yesu. Na wakikuja, akikuja wamesema wawekewe nyama nyingi, wakule. Umewaleta hapa mbele ndio waone vizuri muujiza wako. Yes. Ni kwa sababu kuna tumadhara mwingine tunadhalauliwa. Ni kwa sababu tunatembea na Mungu. Hatuna kale kangali karibu kadogo kanaitangwa ati kaproboksi manake tawata. Yes. Hatuna pikipiki. Kwa sababu ukapata anatembea na kiatu moja siwezi heshimika. Usiku unakuja kunitafuta kwa pesa kubwa na sio ile. Ni kwa sababu Mungu wangu anakuja na muujiza wangu unakuja na utakuja na shangwe. Nasema unakuja na shangwe. Amen. Amen. Kwa hiyo ile tutakondoka unadhalauliwa ni kwa sababu uko vile huko. Nasema mtoto wa hiyo Mungu anatuondoa. Ibrahimu mtakatifu, unilete majuto, unilete kilio,
Ukikataa kuvumilia utafanya maamuzi mabaya. Watu wanafanya maamuzi mabaya wanakimbia. Baadaye wana regret. Na kuombea usiamue mambo mabaya. Yalete majuto kwa maisha yako. Kwanza kuregret ningejua ningevumilia. Unapewa pressure na watu uko nje. Unapewa pressure na ubii. Baadaye wanakuacha. Unaanza kuregret ningejua. Lakini inabidi wote.
mambo mengine ni ngumu lakini inabidi. Kama pia Mungu aliambia Ibrahimu ukuse, hivyo hivyo ndivyo maisha yetu. Kuna mambo Mungu anataka tupukuse. Chochote kinaweza kusudia Mungu katika maisha yako, pukusa kwa jina la Yesu. Umwone Mungu, pukusa chochote kinazuia uhusiano wako na Mungu katika utana wako, pukusa. Uone Mungu alipukusa, alipukusa kwa sababu Ishmael angeweza kurithi na Isaka, angeweza kukaa pamoja na Isaka, alikuwa ni wa zawadi. Isaka alikuwa ni wa kurithi kila kitu. Wewe ni mrithi wa kila kitu. Rithi mambo yako kwa jina la Yesu. Kila litako au karibu na mtu, nasema kwa jina la Yesu, rithi kila litako katika jina la Yesu. Mtoto wa mtakasi alivya Isaka, Mungu hataruhusu chochote, hataruhusu chochote, hataruhusu chochote. Mungu hataruhusu chochote kinyume chako kisimame. Ni kwa sababu wewe ni mwana wa urithi, wewe ni mwana wake. Kwa jina la Yesu ninakuomba kwa roho, kile kilikuwa kinakutesa hakitakutesa tena kwa jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye hai. Akaambiwa pukusa, na akapukusa. Tabia zingine inabidi tupukuse, tubaki na Mungu. Maongeo mengine yanabaki upukuse, ubaki na Mungu. Chuki ingine nabaki upukuse, ubaki na Mungu. Dunia ingine tumeingia ni tamu sana, inabidi utoke ubaki na Mungu. Akaambiwa pukusa na akapukusa. Kama unataka kutembea na Mungu kama Ibrahimu, unataka kuwa na mwisho mzuri kama Ibrahimu, pukusa mambo mengine, kaa na Mungu, ishi na Mungu, na utaona Mungu katika maisha yako. Haleluya. Aliambiwa pukusa na akapukusa. Ninakuombea kile sita Mungu ndani yako kitoke katika jina la Yesu. Ninasema kila pando au lipanda atalimoa. Kile sitake akamoa. Kile sitake kwa mchana wako akamoa. Kile sitake kwa mama wako mzee wako akamoa. Kile sitake kwa kanisa hii akamoa. Kile sitake kwa familia zetu ibaki na mizizi katika jina la Yesu. Na kuombea kwa sia leo. Tabia ya Mungu na uone Mungu. Muujiza wako ukuje katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuendelea. Pokea neema ya ushindi katika jina la Yesu. Tusimame na Mungu.